wadhi launch barabara Magunga. Hero. Basi. Basi. Mimi nataka niwaulize. Munasema sisi wote tushirikiane. Tufanye kazi pamoja. Tupange mambo ya maendeleo. Tupange biashara. Na tupange ajira ya hawa vijana. Vijana muko. Vijana wa Sindo muko. Nataka munisikize kwa makini. Mimi narudi hapa Homa Bay kuja kuanzisha awamu ya pili ya affordable housing. Tunataka kujenga nyumba 1500 zingine hapa Homa Bay. Na mimi nahitaji vijana wengine 1500 watanisaidia kufanya hiyo kazi. Vijana wa Homa Bay mko tayari? Vijana wa Sindo mko tayari? Jambo la pili, nimekubaliana na huyu Karoli Omondi ya kwamba tunaenda kujenga ICT hub katika kila ward hapa katika Suba South na kila ward katika taifa letu la Kenya. Ndio tuwapatie nyinyi vijana nafasi ya ajira. Nyinyi mufundishwe vile ya kutumia makompyuta na tuwafundishe vile vile mambo ya digital jobs. Vijana wa hapa mko tayari kwa hiyo kazi? Mko tayari? Si tulikubaliana tupange ajira ya vijana? Hivyo ndio vizi tunataka. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nawashukuru sana. Wacha niende nianzishe hiyo barabara. Lakini mimi nauliza nyinyi watu wa Sindo, hiyo barabara nikianzisha niweke lami? Mimi nasikia kuna huku kwenu watu wa kuchoma lami. Barabara yenu itachomwa? Hapana, lazima muniambie vizuri. Hii barabara mimi naenda kuanzisha nikiweka lami itachomwa? Haitachomwa. Kwa hivyo niendelee na kuweka lami? Hamutachoma? Hebu nione wale wanasema haitachomeka. Bas. Ero Kamano, asante sana. Mungu wabariki na ninawapenda sana. Thank you very much. Thank you. Nikiingia ofisi